akawapatia mamlaka hayo. Akaambia wanafunzi, brothers and sisters, dada na ndugu, come and see. Na muone, this is what I've been given. Kila macho tu by my father who is in heaven. Kwa baba yetu aliye God. Mungu who created heaven. Aliyeumba mbingu. Who created earth. Aliyeumba hata ukusi. Who created earth. Aliyeumba dunia. Who created heaven and living creature. Who created an unliving creature. Father.